Nimekupandisha hapa madhabahuni ili uongee na Mungu. Na wewe uyaachilie yote hapa. Alafu utoke ukiwa released, yani umeachilia, umekuwa huru. Kuna siku nililala. Nikaota umeniombea kuhusu swala la kuolewa. Ukanipandisha hapa madhabahuni. Kuna siku ulilala. Nikaota nimefungwa hivi kama nilivyofungwa hivi. Ndio. Umenitoa kuanzia pale mlangoni, ukaniambia njoo panda kwa hapa. Ukanipandisha, lakini ile ndoto haikuishia nimepanda madhabahuni. Niambia tupanda madhabahuni. Sikujiona kama nimepanda madhabahuni. Nilisikia tu sauti umeniambia panda madhabahuni. Mungu anaja na wewe. Nikashtuka. Na leo imekuwa hivyo. Kile ulichokiona. Unaamini mimi ni mtumishi wa Mungu? Ndio. Umenitoa mbali sana baba. Umenitoa, nilikuja hapa. Nilikuwa ni mvuta bangi. Navuta bangi haswa. Mamangu akajua kipindi navuta bangi, mamangu akajua kwamba mimi navuta bangi. Akaniambia siku nikikuona unavuta bangi, nitakuvulia nguo, nikuachie razi. Kwa hiyo nikawa naogopa mama asione kama navuta bangi. Nikawa naenda chooni. Navuta chooni. Lakini siku ya kwanza nilipokuja hapa, kwanza nilianza kusikiliza kwenye redio. Niliposikiza kwenye redio, usiku wake nimelala. Niliota umekuja una redio kama unahubiri mtaani. Ndio. Ukasema kuna mtu namtafuta. Nikawa nauliza anasema anamtafuta nani? Ndio. Nikatoka nje. Nilipotoka nje, ukanipa Fanta Orange. Ukaninywesha. Ndio. Siku nimekuja hapa nilikuwa na bangi mfukoni. Kwamba nikitoka ulikuja hapa kwenye ibada ukiwa na bangi mfukoni? Nilivyoota vile nikatafuta hapa nikaja. Nilikuwa na bangi mfukoni. Kwenye ndoto yani? Wakati unakuja kabisa kimwili? Nilivyoota yani kesho yake nikaanza kutafuta madhabahu iko wapi. Nikaja. Nilikuwa na bangi mfukoni. Navuta bangi, mama yangu hajui kwa sababu naogopa ataniachia razi. Nikawa nimekuja hapa. Lakini ulivyokuwa unaomba ukasema ilikuwa ni maombi ya kukataa kila tabia ambayo haitokani na Mungu. Niko na ile bangi mfukoni, nasema nikitoka hapa naenda kuvuta. Nikawa naomba nakataa kila tabia, nakataa. Nimetoka hapa nikaenda kuvuta ile bangi, lakini ninavuvuta ile bangi nilisikia kichefuchefu ambacho sio cha kawaida. Nikaivuta, kuna kitu kikawa kinaniambia, nikivuta bangi nasikia kuna mtu anaongea na mimi. Wakati unavuta hiyo bangi, mtaje Mungu. Nikawa navuta ile bangi, namwambia Mungu, navuta hiki kitu lakini sikipendi, kwa nini navuta? Navuta, unasema sikia, ukafundisha ukasema kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kinasikia. Nakumbuka niko chooni, nikavuta ile bangi, nikamwambia wewe bangi, unasikia? Sitaki kukuvuta tena. Mimi nataka kumtumikia Mungu. Nikawa navuta natupa. Hivyo hivyo navuta natupa. Siku nimekuja kuacha bangi, sijui baba niliacha, sijui. Ningesikia makofi yakiwa ni mengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Shangilia sana Yesu. Baba, mimi nilikuwa ni binti ambaye siwezi kutazamika. Mama yangu nilikuwa analisimsikii. Kuna watu wanasema hawasikii, mimi nilikuwa sisikii. Kipindi hiyo nimezalishwa mtoto wa kwanza, namtupia mama mtoto, nikienda disco, hanioni hata siku 3. Siku narudi, anasema mnaambiwa mtaa mzima mamako anazunguka na mtoto, mtaa mzima anakutafuta. Lakini Mungu, Baba, Mungu yupo. Mungu yupo. Sijawahi kuvuta bangi tena. Sijawahi kuvuta bangi tena. Kuna siku tena nikaja, nilikuwa kuvaa hivi gauni kama msichana. Siwezi, nasema nikivaa gauni naonekana kama wa kiume. Nikawa nimejikatia tamaa baada ya kuachwa na wanaume wawili tofauti. Siku moja nikaja hapa, nilikuwa kwenye mahusiano. Mahusiano ambayo haeleweki. Mahusiano ambayo mwanaume anataka kutumia tu. Nilikuja hapa ukaniambia, ukasema uko unahubiri. Nimekaa hapa, mamangu kakaa nyuma. Ukasema, hivi wewe binti, kwani unajikatia tamaa? Kwani yani kama uko unaongea na mimi, kwani unajikatia tamaa? Kwa nini wewe mwanaume anakuita unakuwa mrahisi tu? Nilimgeukia mama, akaniambia ni wewe unasema.
Akaniambia ni wewe unasemwa. Na anasikiliza redio, atakuwa ananisikia. Akaniambia ni wewe unasemwa. Sikukusikiliza, nikaendelea na ile tabia. Yaani kupitia maombi yako Baba umenifundisha mimi kujikubali kama msichana. Nilikuwa sina magauni. Mimi nilikuwa sina magauni. Lakini baada ya kukanyaga mahali hapa, niliona nimeanza kununua gauni moja baada lingine. Mpaka nikitembea barabarani na mamangu anasema kweli, Mungu amenibadilishia msichana wangu. Mshangilie huyo Yesu, mshangilie huyo Yesu. Mshangilie tena huyo Yesu. Basi ndio hivyo mpaka sasa hivi, lakini Baba naomba. Baada ya kuachana na ule mwanaume nikaona mbona Baba aliongea na mimi akasema mimi ni msichana, mimi ni mwenye thamani, ukatufundisha kuhusu maombi ya thamani. Nikaanza kujiona mbona mimi ni wa thamani, mbona mimi ni mzuri, kwa nini nachezewa? Hata kama ukasema hata kama umezalishwa. Nikuangalia na watoto wawili wadogo hivi. Nikasema hata kama nimezalishwa, kumbe kuna mume wa kunioa hata kama nimezalishwa. Basi Baba mimi nikaamua vile unajua nilimwacha wakati nampenda, nikaamua kumwacha kwa sababu Mungu anitengenezee sehemu nzuri. Nikamwacha kwa sababu alikuwa ni mwanaume wa kunitumia tu. Nikamwacha. Ombi langu naomba uniombe mume ambaye atasimama kama baba kwangu. Atakuwa yeye ndo kiongozi wa kuniongoza mimi kumfuata Mungu. Sitaki tena wavuta bangi Baba. Sitaki tena mwanaume mlevi, mnywa pombe. Sitaki tena, nimechoka. Nimepitia hivi. Niliolewa nikiwa na miaka 17. Nimeanza kuishi na mwanaume nikiwa na miaka 17. Kwa hiyo nilipata mateso ya wanaume nikiwa bado mdogo sana. Moyo wangu ulijeruhika sana. Lakini sehemu ambayo nilikuja nikapata matumaini ni hapa. Na hata leo navaa. Nikamwambia mama twende. Akaniambia mimi siendi, wewe nenda na mdogo wako. Nikamwambia mimi sina sehemu nyingine ya mwisho kunisaidia. Ni kanisani. Ngoja nivae niende. Ilifika mahali paka mama yangu mimi, yani kupitia yale mambo ambayo nimefanyiwa, anatumia madhaifu kunichapa nayo. Toka ndo mwanaume achwa na wanaume ndo maana nini. Lakini sikuwahi kutukata tamaa. Alikuwa akinitukana na kuja hapa nalia. Nikitoka niko sawa. Kwa namshukuru Mungu sana Baba, nilikuwa siko hivi. Namshukuru Mungu sana. Nisaidie kuweka mikono yako juu, mshangilie tena Bwana. Mshangilie tena Bwana. Mshangilie tena Bwana. Mshangilie tena Bwana. Kwa ushuhuda huu wa huyo binti, kuna mtu yuko hapa au anatutazama na anatusikiliza. Watu wa Mungu, Mungu hajawahi kuchelewa na wala hajawahi kuwahi. Ukisimama na Mungu, Mungu hawezi akakuacha.